kitu chochote unachokiona kimefanya kwenye asasi za serikali, script usikubali kukichukulia akilini, kama vile ambavyo Najib Balala ashai kutuambia siasa si hasa. So chochote ambacho kwamba unakiona kwa serikali wameamua, ikiwa mimi niliwakosea, alafu kuna mtu nyuma tayari alianza na maombi ya, alafu ni mchungaji naye akaja akasema tena nyinyi muombe msamaha nini. Yani kile walikaa wakakipika ikatokota, alafu wakaja kutekeleza kama ilivyo desturi, ilivyoandikwa. Maandiko yanasemaje? Sasa wewe ukienda omba msamaha atasamehewa. Sasa wewe ukienda Beatrice bana, wewe unaanza na gia hii, alafu huyu Baba katika jina la Yesu akija huyu atasema kwamba nyinyi muombe msamaha bwana, mmewakosea sana hawa Gen Z, so muombe msamaha. Oh yes, once more, kwa mara nyingine tena tunakutana tena papa hapa ndani ya Barisa 101, sehemu ambayo kwamba kiuhakika unasoma kwa sababu ni hadubini ya elimu, lakini unapata kupata maarifa ya fursa kwa sababu pana fursa ndani yake, lakini pia unapata kuweza kuburudika kwa sababu unajua mengi tu ambayo kwamba yanaburudisha, iwe ni kwenye sanaa ya kuimba, sanaa ya michezo na sanaa nyingine nyingi tu. Ndio maana inaitwa Barisa 101, na hii ndio sehemu yenyewe ambayo kwamba tunakutana kuweza kujadili mengi yatakayo kufunza wewe. Mimi ni Barisa hapa na mimi ni Temeza. Yes. Nda karibu sana tuandamane hadi tamati. Tumepezana sana. Tumepezana sana. Hatuonani. Uko Mombasa wewe? Tunakutana hapa kwenye kikao hiki cha kujadili mengi tu ambayo kwamba yanamhusu moja kwa moja yule ambaye kwamba anatizama. Kikubwa subscribe kabisa. So unapita wapi bwana? Unajua ama pia wewe unajiteka? Haya maisha yana mambo mengi bwana. Haya maisha sasa hivi si maisha ya kukaa mahali pamoja. Ukakaa tu na ukataka ya kwako ya kuendea. Kwa hivyo unakaa wapi na wapi? Humu tu. Okay. Yaani humu tu. Kama vile ndege wa angani. Uko mburumburu. Mara ashapanda kutoka kwenye mti huu, mara kwenye mti huu, mara yaani ile mradi tu ashakula matunda haya. Ashapata ugonjwa huu. Ndio hivyo. Ameupeleka huku. Ndio hivyo. Ndio maisha. Atufanyeje? Anatoka asubuhi ajala, anarudi ameshiba. Kabisa. Tatizo kwa binadamu sasa. Unaweza ukatoka asubuhi una njaa na ukarudi una njaa kulingana na hali ya maisha ilivyo ya taifa. Lakini hivyo pia unaambiwa usikate tamaa kwa sababu ukishatoka leo ukaenda ukarudi bila, sio kwamba kesho ukitoka utarudi bila. Ndio hali ya mtafutaji. Na ukimwona mtafutaji ametulia ujue amepata au amepatikana. Ni hayo. Lakini hatuombi kupatikana. Tuomba tupate. Sawa. Kabisa? Yes. So kama tulivyosema kwamba unajua Kenya tumesema tuna mambo yetu mengi. Kila siku ya Mwenyezi Mungu lipo jambo. Yanazuka mengi tu. Yanazuka mengi. Yaani hii nchi, kuna wimbo mmoja wa Stamina sijui ameimba na nani. Anasema mpera. Maisha mpera. Yapo mpera. Yaani ndiyo kasi. Yaani ukilala kuna hili, ukiamka kuna jengine, hujafika jioni kuna jipya. Yaani ndivyo. Na kidogo tu kazubazuba hivi. Yaani kama siku mbili tu unajifanya hata hamnazo. Umepitwa na mengi wewe. Sana. Umepitwa na mengi. Sana. Mimi najua wale ambao kwamba wako ughaibuni huko. Hawaenjoy kama tunavyoenjoy. But anyway, kulikuwa na hii issue, najua yapo mengi ya kuzungumzia. Nimekusikia hapo unaanza kusema kwamba ama na wewe unajiteka nyara. Unajua sasa inataka kuwa mtindo sasa. Jiteke nyara. Watu wa kutengeneza mizengwe. Na tulizungumzia juzi hilo, kumbe limejitokeza hilo. Ilikuwa sikukwambia mimi mizengwe hii. Hii hapa hii. Hii mizengo hii, lakini kuna vitu vingine bana unaona na sehemu kubwa ya watu waliamini kwamba lile sio zengwe, lakini
mwisho wa kwisha serikali serikali is too big for that man. Too big for that. Imekuwa ni jengo tu. Lakini ndo maisha. So leo tumeamkia na utafiti. Kuna utafiti ambao kwamba umefanywa na kampuni ya utafiti ambayo kwamba inajulikana kama TIFA. Wamekuwa wakifanya utafiti mara nyingi na ni tafiti ya hivi punde. Sawa, ambao kwamba imehusisha Wakenya. Though labda mimi na wewe hatukupatikana kwenye huo utafiti. Huwa ni sample tu. Huwa ni sample. Sasa sisi tumewakilishwa na wale waliotoa maoni. Na wale waliotoa maoni. And kwenye huo utafiti kitu ambacho kwamba nimekishika pale ni kwamba tunaambiwa 75% ya Wakenya ndio wanaona kwamba Kenya ama taifa linaelekea pabaya. Na wametoa sababu zao. Kusiko. Linakwenda kusiko. Yes. Na wakatoa sababu zao. So nataka tuangalie hizi sababu ambazo kwamba wametoa. Je, zinatosha kabisa kuweza inaitwaje? Yaani ile kabisa kufikia mwisho na kusema kwamba bwana sisi tunaelekea pabaya. Sababu ya kwanza walioitoa ni kwamba wanasema uongozi mbaya. Uongozi mbaya. Bad governance kama naweza kutumia lugha ya Kimombo hivyo. Nyinyi mliofika huko nini? Mimi na wewe aliofika uongozi mbaya kama sababu moja ya kwamba inafanya Wakenya wanaona taifa linaelekea hawako kwamba siko. Lakini sababu ya pili wakataja kukithiri kwa ufisadi nchini. Unaona? Ufisadi. Watu wanalamba sana yani. Nalamba mpaka hawaoni wengine walioko nyuma. Yaani aliyoko mbele yualamba haoni mwingine hapo nyuma. Ushaona? Sababu nyingine ambayo kwamba wameitaja pia gharama ya maisha ipo hiyo. Unajua gharama ya kupanda kwa gharama ya maisha. Maanake sasa hivi unakuta kwamba asubuhi unaweza kwenda dukani ukaenda ukanunua paketi ya unga ile ya kilo 2 labda ukanunua na 140. Jioni ukifika hiyo paketi ya unga imepanda. Kanunua na 150. Nimekuwa nikizungumza na rafiki yangu mwingine ambaye kwamba tunafanya naye kazi. Unga wa kilo 1 sitataja brand kwa sababu hawajalipia. Kuna wakati ilikuwa ni 78. Ikapanda 79. Ikatoka 79 ikaenda 84. As we speak sasa hivi ni 89. Na bado inaendelea kutoka 78 na bado inapanda. Hatujui kesho mwezi ujao mambo yatakuwaje. Ukipiga hesabu ya 89 na 78 kuna shilingi 10. Na hiyo ninakwambia ni chini ya miezi miwili. Hapo kwenye miezi miwili tayari vitu vimefika hapo. Swala lingine ambalo kama wamelitaja ni inaitwaje, tunaweza sema ni upungufu ama ni sitaki kusema utovu. But upungufu wa vibarua. Yani unemployment, ukosefu wa ajira. Ushaona? Kama swala lingine na by the way tumeona hilo swala. Tuanzie hapo sasa kuzungumza. Tukisema ukosefu wa ajira, mtu pengine atataka kupinga, lakini kwa ushahidi ambao kwamba upo. Wizara ya Leba chini ya Waziri Daktari Alfred Mutua siku za karibuni amekuwa katika ukanda wa Pwani akitafuta usiseme siku za karibuni. Juzi yankuwa Malindi. Wamekuwa Malindi kufanya hiyo mnahitaji recruitment, kutafuta vijana ambao kwamba wanakwenda kufanya kazi Dubai. Sawa? Because wanataka vijana 2000 kutoka eneo la Pwani nzima. Wanataka 2000. Walikuwa Malindi, wakawa Kilifi kwa Karisamaita pale uwanjani, nyumbani huko. Jana tunapozungumza wanakuwa Mombasa. Sawa, leo watakuwa wanaelekea zao siko wanaelekea washafika hata wako Kwale. Yani kwa kifupi wananishangaza, kaunti zingine 3 hawatakuwepo ama sijui kama atakuwa amezipangia. Lakini huo ndio ushahidi tosha kwamba hatuna vibarua wa ajira nchini umekithiri. Licha ya rais kila akisimama anakuambia kwamba shughuli ama mradi wa nyumba za bei nafuu unaajiri vijana. Lakini unajiuliza hao walioajiriwa wako wapi? Na ukiangalia tafiti zinasema zaidi ya 60% ni vijana. Takwimu ya population, idadi ya watu, 60% ni vijana. Ikiwa 60% ni vijana, wameajiriwa wapi? Sehemu gani? So ndo maana hata wao wamejitokeza kutafutia vijana ajira. Afadhali wakafanye kazi huko,
Manake hapa ni labor. Kama tumeshindwa ku create hizo job opportunities, hizo nafasi za ajira. Kwa sababu gani? Sehemu kubwa wakati walipoanza kuongeza kodi na nini, wawekezaji wengi waliamua kutimka. Wakatimka wakaenda kwenye mataifa jirani ambapo kwamba tumepakana nao, na wengine pia kazi zikafa. Angalia viwanda. Pwani hii ina viwanda vingapi? Kuna kiwanda cha korosho, kuna mkorosho unafanya kazi, nazi zinafanya kazi, utakuta ni kwa uchache, kwa kiwango cha chini sana. Tunazungumzia sekta ya uchumi samawati ambao wenyewe wanaita blue economy. Imefanyiwa kazi kwamba huwa inazungumziwa kwa ukubwa, lakini je, imefanyiwa kazi? Sawa. Watu wengine nimeona juzi wanalalamika kwamba ndio walipewa boti za kufanya uvuvi, lakini boti zile si zile ambazo kwamba zinawawezesha wao kufika katika kina cha maji marefu kufanya uvuvi wa kisasa. Lakini hivyo vitu tunaviona vinafanyika. Hata hivi unaambiwa kwamba sijui wanakwenda kufungua sehemu zile za kuhifadhi samaki. Sawa. Yani hao samaki tunao wa kuhifadhi. Sasa ni hao samaki. Wanawezeshwa kuvua hao samaki ndio tukawa na samaki kwa wingi ambao watakuwa wanabuni nafasi za ajira kwa wingi ama kwa ukubwa zaidi. So wanaozungumzia kwamba kuna ukosefu wa ajira, mimi 100% naungana nao, kwa ushahidi wa serikali yenyewe kupapatika kutafutia vijana ajira kuwasafirisha kwenda nje. Tukizungumzia ufisadi, yani kuna vitu ambavyo kwamba hata unashindwa unavieleza namna gani. Vinauma kwanza ukianza kuvielezea vinakusikitisha kwanza, lakini unajipa nguvu kuzungumzie. Benki ya Dunia juzi imesema imefuatilia ripoti ya mhasibu mkuu wa serikali. Nimeona ule mama kwenye kamati ya bunge ya bajeti kwa. Sasa hata hatujafika huko, tumwache kwanza. Benki ya Dunia imesema mfumo wa e-Citizen ambao unatumika kupokea pesa za vitengo mbalimbali vya serikali kabisa, kuna shilingi milioni 144 ambazo kwamba hazijulikani zimekwenda wapi. Wanadai kwamba systematic failure. Sasa mtu akiamka aseme ufisadi, unaelewa moja kwa moja kuna mushkil. Juzi hapa wanasema kwamba bilioni 6 Wakenya wamekopa na wataweza kuwasamehe. Nasi Gathungu anadai kwamba hizo bilioni 6 wamezifikiaje, ikiwa huo mfumo wenyewe huwezi kuuchungua ukajua zimetolewa ngapi, zimerudishwa ngapi. Sasa wao wamejuaje ni bilioni 6 ambazo kwamba Wakenya hawajarudisha na wanaomba wapewe tena bilioni 5 ili waendelee kuwakopesha watu. Watu wanapiga maboko. Sasa na huyo Nancy huyo akiwa juzi tu pale. Ndio mimi juzi nilikuwa naongea mahali nikasema kwamba hii tabia kusema kwamba serikali haina pesa, waziri Mbadi anakuja hapa anatoka mbele ya kamera kutuambia tu serikali haina pesa. Haina pesa what? Serikali ina pesa what? Hii Kenya ina pesa bwana. Ukitaka kujua kuna ufisadi, huyo umemtaja. Uzuri ukitaja kitu nakumbuka. Mbadi aliwahi kunukuliwa akisema, tumpe heshima yake, ni waziri. Aliwahi kunukuliwa akisema, bwana tupunguzeni kuiba. Kama umezoea kuiba 1000, naomba uibe 500. Kama umezoea kuiba shilingi 500, naomba uibe 250. Kwa hivyo umewaambia waibe, lakini waibe wanaiba sana. Sasa anashindwa ni hawa tawaambiaje? Sasa anapataje nguvu, ama hao viongozi wanapata wapi nguvu ya kutoka hapa mbele na kutuambia kwamba hii serikali ama hii taifa hatuna pesa? Pesa tunayo, manake priority. Sasa hivi ndio hiyo huwa nawaambia kila siku, priority na mipangilio hatuwezi. Ushaona? Kwa sababu huyu waziri Mbadi huyo, umesikia juzi hapa akizungumza kwamba anataka ile ada, kale ka ada ambako kwamba wamekuwa wakisimamia mitihani ya kitaifa kwa watoto wa hii nchi iweze kuondolewa. Ndio mzazi awe kuanzia mwaka ujao au anajilipia wenyewe. Si ilikuwa ni ruzuku tu ile, lakini mzazi amepewa. Ni sawa. Kwa nini iondolewe hiyo ruzuku? Unajua ndio pale ambapo kwamba tunafika mahali. No, si kwamba hakuna pesa. Vipi? Tumesikia juzi hapa Nancy amesema tumepata shilingi ngapi juzi pale?
Serikali imepoteza pesa kuanzia 2022, 2020, mwaka 2020. Alafu kwani unajua kila billions of money, not millions, billions. You know, unaambia kuna hii mikopo ambayo kwamba wanakopa kuja kufanyia jambo. Mathalan wamekopa kuja kutengeneza hiki kitu ambacho kwamba tumeketia hapa na tunafanya mazungumzo ya Barisa 101. Waje watengezee hiki kitu. Halafu hawakutumia hiyo pesa kutengenezea hiyo. Kuna senti ambazo kwamba wanatakana kulipa ili kufidia hilo jambo. Wamelipa shilingi milioni 526. Unanielewa? Halafu kuna mkulima sehemu wana import mchele, wanaruhusu watu waagize mchele kutoka nje. Kuna mkulima wa Mwea mwenye mchele wa thamani ya shilingi milioni 500. Nilikuwa hata nikupigie simu nikwambie cheki. Sasa vipi ule mchele huko vipi? Utashuka. Piga simu uje. Maana sasa naona kama umeshinda huko. Utashuka. 5000 tons. Metric tons. Na huyo ni mkulima ametumia pesa zake. Aliambiwa mbolea ya chini. Sawa, lakini amemwezesha kalima. Amelima. Alafu muona unaruhusu. Amevuja jasho unaruhusu chakula chake kioze pale. Yeye watu wengine wanaagiza. Wao ni wafanyabiashara wafaidike. Mkulima chakula. Ukosaji wa mipangilio. So sio kwamba sisi hapa nchini ati labda tunakosa chakula, labda ati hatuna pesa, lakini priorities hatuna. Alafu na watu ambao kwamba wanajijali wao. Hapo unaposema na watu wanaojijali wao, kwenye utafiti umesema uongozi mbaya ama viongozi wabaya. Viongozi wabaya ni wanaingia hapo. Maana nafikiri kuna ni mwandishi maana alisema kwamba uongozi mbaya maisha mabaya. Uongozi ukiwa mbaya maisha yanakuwa mabaya. Marehemu Daniel Toroitich Arap alisema siasa mbaya maisha mabaya. Na tuna mfululizo wa siasa mbaya. Tuna mfululizo wa uongozi mbaya. Ndio maana mimi saa nyingine hata nadiriki kusema sehemu kubwa ya Wakenya wanaoshughulika kwenye kuchagua ama kuwasimika viongozi hawachagui viongozi, wanachagua vinyozi. Na ni kwa sababu ya mfumo wetu wa siasa kwamba mimi niende zangu Kibarani wadi kule ama tuaje Kilifi North kwa Mheshimiwa Owen Baya. Ile teme kwenye nataka kumuoa Mheshimiwa Sikung'oi. Kuna ndoto. Unajua? Nasema ni mfano. Ushaona Mbona katika waheshimiwa wote umemtaja huyo? Nataja kwa sababu ni eneo bunge langu. Mimi natoka eneo bunge la Kilifi North. Ndio maana mimi nitatilia mfano kila siku nikiweka mfano ni Kilifi North. Owen Baya. Naibu kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa. Bunge la 10 na ngapi? 14. La 14. Santa. Labda inshallah tutakuwa kwenye bunge la 10 na ngapi? Yatakuwa bunge la 20 labda tutarajia. Sasa mfumo wetu mbaya wa siasa ni kwamba sisi kama wananchi, wajua sisi pia nasi tunahusika pakubwa katika kuwapatia hawa watu ambao kwamba sio viongozi, lakini tunawapatia madaraka, kwa sababu tunataka yule mtu ambaye kwamba tunataka mtu aje anihonge ndio nimpatie kura yangu. Sitaki kuangalia Barisa na uwezo gani, Barisa anataka anafahamu nini, Barisa anataka kutufanyia nini. Unajua, lakini kwa sababu Barisa ana pesa, amekuja akatupatia chochote, tukaondoka na mifuko miwili ya unga, tukaondoka pale na madera. Tumenunua madera yetu pale yamechapishwa sura ya Barisa, gora kadhaa za lesi. Tukaenda pale tukajishebedua na kuimba sana, na niletwa jili la Mombasa hili Simbaropa. Kwisha basi, kura anazo Barisa. Marehemu Rais wa awamu ya kwanza nchini Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kwamba wana kitengo kule wanakiita wasia wa baba, na yeye ndio baba. Alisema kwamba unatumia hela kwenda Ikulu. Ikulu kuna nini? Ikulu kuna nini huko Ikulu? Ikulu hakuna biashara. Hii hela unayotumia wewe utakwenda kuitoa wapi Ikulu? Ndo hapo sasa hapa kwenye kupiga mapana. Yani wewe unatumia hela ndefu kutafuta uongozi. Kuna nini huko kwenye uongozi? Na sisi kutoshangia afadhali huyo Barisa bwana antuletea huyo, basi afadhali anga tuletea 500. Lakini tumesahau ama hatujajiuliza kwamba ile 500 yake kwa watu ambao kwamba wanaishi katika ile eneo bunge la Kilifi North ni watu wangapi? Atazirudishaje zile pesa? Anakwenda kufanya biashara gani kule bunge ili arudishe pesa yake? Biashara ni ya kinyozi. Kinyozi hunyoa, na anaponyoa utamwamua mwenyewe. Kuna nywele ni za kichwa, kuna nyusi bado ni nywele, kuna nywele za makwapani bado
ni nywele. Alafu ukiendelea kusongea wajua. Ukienda wewe bado ni nywele. Utaamua mwenyewe umempa sehemu gani iliyo na nywele anyoe. Ni kinyozi. Tuna matatizo. I think it's high time, it's high time sisi kama wananchi. Yes. How I wish 2027 Mungu akijalia uzima. Yes. Yani tuwe tumesoma sasa hivi. Upigaji wetu kura uwe ubadilike kabisa, completely kabisa. Ni uongo. But sijui tutafikaje hapo. Tatizo kubadilika sio mpigaji kura. Nasema hivyo kwa nini? Ukiangalia sasa hivi naweza tuambiane ukweli. Yaani tusibambanyane. Na wewe mtazamaji na pengine pia msikilizaji utakuwa unasikiliza, umeweka lakini unasikiliza ili ulifahamu kwamba tayari kuna zengo ambalo limetengezwa na limekuwa gumu. Tume ya IEBC haiko. Tumebakisha miaka mingapi kufika kwenye uchaguzi? Tuna mwaka ujao. Miaka miwili. 26 na 27. Umeelewa? Yaani hata si miaka miwili. Kwa sababu huo mwaka wa 2027 hata kanusu ka huu mwaka mwaka fuli mwaka ujao. Sawa. Mwaka miwili. Kwa sababu kule tutakwenda mpaka mwezi wa 8. Mwezi wa 8 hapo. Jumanne ya pili kama nitakuwa sijakosea. Unanielewa? So tayari kuna zengo la kwamba tume haiko. Kunahitajika watu kusajiliwa kuingia kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Kunahitajika mipaka kuweza kuwa reviewed ya maeneo bunge. Unaelewa? Hivyo vitu vyote havijafanyika. Tayari kuna watu wameenda mahakamani wamezuilia huo mchakato wale kupigwa msasa kuweza kuanza kazi. Kwanza nataka huo mchakato uanze upya. Sasa unaona hilo zengo umesimama na kusubiria sisi. So unaona hilo zengo hilo. Idadi kubwa ya wale ambao kwamba wanahamaki, wanaghera, hawatambui mfumo endelevu ambao ni vijana generation hii inayoitwa Gen Z. Sehemu kubwa wameghadhabika. Lakini pia nao si wapigaji kura, lakini kwa hii ghadhabu walionayo pengine watajitokeza wapige kura. Hao ndio walio na fursa ya kuleta mabadiliko. Hao hicho kipande hicho ndio ambao kwamba wanaweza wakaleta hao mabadiliko, lakini kwa jinsi walivyo na desturi zao za kuchoka haraka sijaliona hilo jambo. Sasa mimi ndio maana nasema ili kuwe na mabadiliko, kwa sababu wanao influence watu kufanya chaguzi ambazo kwamba si za sawa ni wale viongozi, ni wale waweze kuondoka. Lakini wataondokaje? Sasa ni kuomba kizazi cha sasa cha uongozi kiondoke. Kitaondoka lini? Sio leo. Kwa hivyo huu mtindo ambao kwamba tuko nao sana. Masikitiko makubwa sana. Manake umetaja swala la kuondolewa, wasema ile swala la mitihani kwamba ilikuwa ni ruzuku imewekwa. Ni sawa. Ni ruzuku ilikuwa tangu wakati wa Kibaki, ikaja kafuliza wakati wa Rais wa awamu ya 4 Uhuru Kenyatta. Na hizo ruzuku ndizo ambazo kwamba zinamsaidia yule mlipaji kodi. At least unalipa kodi sawa, but at least kuna kitu ambacho kwamba serikali at least inanifanyia, nalipa kodi, lakini pale kuna mtoto wangu atakwenda kufanya mtihani na mimi sitagaramika. Nalipa kodi, lakini pale nitakwenda kununua mafuta ya taa kwa bei ya chini. Unajua, nalipa kodi, lakini nikienda hospitali pale nitapata dawa kwa bei nafuu. Hayo ndo maisha. Ndio I think ndio maana halisi ya sisi waitwaje, sisi wananchi kulipa kodi ili ile kodi tusaidie. Mimi nilisema na naendelea kusema kila siku. It doesn't matter how much tunalipa kodi, hata kama kodi yetu iko juu, lakini ingekuwa hii pesa ya kulipa kodi inatumika jinsi inavyostahili, ukienda hospitali unapata matibabu bila kero, usingelalamika. Ukienda shule unakwenda unasoma mpaka chuo unatoka, unatembea barabara hivi, biashara zimemarika kwa sababu barabara ni nzuri, wawekezaji wako wengi. Yes, wewe unalia nini wewe? Hata kama unalipa yatwaje ushuru mkubwa. Sasa hivi unajua mtu ambaye kwamba ana kampuni yake ameajiri watu, anatakana kitu cha kwanza, ndio maana unaona wawekezaji wengi wanakimbia, anatakana alipe NSSF ambayo imepanda. Akitoa 2000, wewe ukitoa 2000 na yeye atoe 2000. Kuna kodi ya nyumba za bei nafuu atoe yeye, utoe wewe. Ukitoa 1500 anatoa. Kuna bima ya afya kikatwa na anakujazia, anakatwa. Niambie. So huyo mtu ameajiri wafanyikazi 50. And by the way, kwenye hilo swala la kuajiri, licha ya kwamba umesikia kwamba
tuna ukosefu wa ajira na kuna kampuni ambazo kwamba they are still laying off wafanyikazi kila leo, wanapunguza mpaka leo na kuna baadhi ya kampuni hazilipi wafanyikazi hazilipi, ama hata kama ni kulipo unalipwa peanuts, unalipwa kanini hivi, yani ni fair tu kukufikisha hapo kazini ukienda kufanya kazi ule bwana wenyewe. Kwa ufupi tumetengeneza mazingira ya kuwa watumwa, tukawatuma wale ambao kwamba wanafaa kututumikia, lakini wakatugeuza sisi watumwa, wao wakawa ni watwana. Ndio maisha tunayoishi. Mazee, inasikitisha. Inasikitisha, lakini sehemu kubwa ya kusikitisha ni kwa yule ambaye kwamba anatutizama na yeye ndio mpigaji kura. Usipofunguka macho sasa, utafungwa macho daima dawamu na haitapendeza. Haitapendeza. Yes. Haitapendeza. Bana we. Haya, sawa sawa. Nafikiri ilikuwa ni hilo, lakini kuna juzi. Nini? Ni juzi wapi? Ni jana ndo kumekuwa na breakfast prayer. Ibada ya kitaifa. Ibada ile. Maombi pale. Nikamwona kiongozi wa nchi. Mheshimiwa. Unaenda mbali, anze hapa kwa mbunge tayari. Daktari. Anzia kwa mbunge kabla ufike kwa kiongozi wa nchi. Beatrice Elachi. Aliomba. Aliombea mtandao wa kijamii. Mungu Baba, huu mtandao huu, hii mitandao hii inakotupeleka siko, nchi yetu inaharibika. Mungu utuongoze tujue namna ya kudili. Mitandao haina shida, mitandao imekuja kutusaidia. Sawa? Na wako wanaotumia inatumika vibaya. Inatumika vibaya. Ni sisi binadamu. Inatumika sisi binadamu. So mitandao haina shida. Lakini shida ni sisi. Waliofanya mpaka watu waanze kuitumia mitandao vibaya ni kina nani? Ni hao ambao pia wanaongoza maovu. Manake mmewasukuma watu mpaka kwenye ukuta mkawafanya wafanye vitu ambavyo kwamba. Ukitumia neno kusukuma meza unakosea. Sema kuwasakama watu. Yaani umesakama hivi mpaka kwenye ukuta, huna kwa kutokea hivi, lakini hapo tena unafuatwa hapo. Unamjua paka? Paka ukifunga milango, madirisha, alafu uamue unamwadhibu paka. Paka atalia atakachokifanya. Maisha yako yote hutarudia kumwadhibu paka. Sasa ndicho ambacho kwamba kimewatokea viongozi ambao kwamba tuko nao hii. Anyway. Baada ya maombi nafikiri kiongozi wa nchi pale akaweza kujitokeza kwenye speech yake, na kwanza akaomba msamaha. Akaomba msamaha Gen Z ambao kwamba kwa miezi ambayo imepita kuanzia mwaka jana huko mpaka wamelitikisa nchi by the way. Unajua manake kufika mpaka kwenda majengo ya bunge wakalinajis bunge, wamelinajis kama wanavyotuambia wenzetu wa Tanzania walikwenda wakalinajis bunge lao. Wanataka kuja kunajis. Afu majenzi wenyewe nao wanasema you guys, kama sisi tumefika majengo ya bunge tumeingia, mafuta tunashindwa kuingia Tanzania. Anyway, hiyo it was on a light note. Achana na hiyo. So akawaomba msamaha. Yes. Majenzi akasema kwamba bwana, kama kuna lolote. Alafu mimi unajua sipendi saa zingine wanasema kuna misamaha mingine ni misamaha ya kinafiki. If mimi hata kama kwa mfano mimi na wewe labda tuko kwa mahusiano ama mimi na wewe ni mtu na bwana alafu wewe ukanikosea mimi na nikajua kabisa mimi yaani kosa tayari la bwana. Ndio nimesema kwa mfano ama sawa, mimi nimekukosea wewe sawa na nimejua kabisa mimi nimekukosea wewe, ndio maana hata labda hauna raha, ndio maana umesusa, ndio maana hutaki kula, ndio maana hutaki kulala na mimi kitanda kimoja. Ushaona umesusa, si ndio? Amin, inshallah. Jamani, hili next week idi ya kutinda. Ushaona? Halafu mimi naja nimejua nimekosea, right? So, badala ya kwamba nije nikuombe msamaha mimi naja kusema ikiwa nimekukosea basi naomba mimi sitaki msamaha wa hivi. Rais alinyenyekea kwa but the word ukiweka ikiwa rais alijirudisha chini, kwa sababu before ombe msamaha ni kwamba umejua kabisa mimi hapa nimezungua. So ile inaashiria kwamba hajakubali kama mimi sioni
kwa njia moja ama nyingine sioni kama anakubali kama yani ile ni kama ni kitu tu iliambiwa ni kwa sababu ya yule kiongozi kasisi alisema waombe msamaha. Yule jamaa alipreach na ni motivational speaker yule jamaa. Ndio maana maneno yao yakawaingia. Unajua wale watu wakizungumza nakwambia yani maneno yao yanakata mpaka kwenye roho. Wapi nao umepigwa mkenge. Ngoja. Sasa akaona sasa ili kumfumba macho huyu mchungaji anahubiri kwa muda mrefu, sasa tufanyeje? Ikiwa nawakosea basi mimi naomba mimi. Lakini nikwambia kitu kimoja. Na this is the unpopular opinion. Kitu chochote unachokiona kimefanya kwenye asasi za serikali script usikubali kukichukulia kilivyo, kama vile ambavyo Najib Balala ashai kutuambia siasa si hasa. So chochote ambacho kwamba unakiona kwa serikali wameamua ikiwa mimi niliwakosea, alafu kuna mtu nyuma tayari alianza na maombi alafu ni mchungaji naye akaja akasema tena nyinyi muombe msamaha nini. Yani kile walikaa wakakipika ikatokota, alafu wakaja kutekeleza kama ilivyo desturi ilivyoandikwa. Maandiko yanasemaje? Tusameheane. Sasa wewe ukienda naomba msamaha atasamehewa. Sasa wewe ukienda Beatrice bana, wewe unaanza na gia hii. Alafu huyu Baba katika jina la Yesu akija huyu atasema kwamba nyinyi muombe msamaha bwana, mmewakosea sana hawa Gen Z, so muombe msamaha. Akisimama kiongozi wa nchi atafanyaje? Ni hivyo hivyo. So tunakwenda na hiyo gea. Ni vitu ambavyo yani kuna vitu vinaitwa kuigiza, na ndio maana akapujukwa kidogo akasema ikiwa kwa sababu sio kitu ambacho kwamba kilikuwa yani kile ni kitu ambacho kwamba wamekikusudia kiko. Kama ingetoka natural ile haikutoka natural. Ni kwamba walikaa wakapanga kwamba itakuwa hivi, script itaenda hivi na tutafanya hivi. So ndio maana ule msamaha hakuna mtu ambaye kwamba yani ameukumbatia. Maana namuona pia producer wetu ametingisha kichwa. Lakini niliona viongozi wa vyuo vikuu walijitokeza hapo jana wakaweza kuzungumza na wakasema kwamba we accept the apology. Viongozi wa vyuo vikuu, viongozi wa vyuo vikuu universities wanakubali, walikubali, waliongea jana kwamba wao walikutana tayari na wakazungumza wakasema kwamba tumekubali. Ni Gen Z, ni Gen Z, viongozi wa universities ni Gen Z wale viongozi wa universities ama viongozi wa wanafunzi, viongozi wa wanafunzi. Sana shindwa viongozi viongozi wa wanafunzi kwa vice chancellor. No, viongozi wa wanafunzi Gen Z wakasema kwamba wamekubali msamaha, lakini kwamba makovu yatasalia, na unajua mwenye kovu huwa hasahau. Kwa hivyo hatutasahau yaliyofanyika, lakini watekeleze, ama rais pamoja na wenzake waweze kutekeleza yale ambayo kwamba waliwaahidi wa Kenya. Anga inaweza unaweza kuwa una kovu, hautasahau sawa, lakini at least kuna kitu kwamba kitakufanya anga unajua unakuwa na ile amani kidogo. Hata ukiwa na kidonda ndugu ambacho kwamba huwa tunasema hakiponi, unakatwa mguu, utabaki na athari ya kwamba mguu haupo, lakini shughuli zako unazifanya. At least unafanya. Hicho ndio kitu ambacho kwamba tunazungumzia. So hata ile swala la kuomba msamaha haikuwa hoja ya msingi. Hoja ya msingi ni kwamba serikali iwajibike kufanya vile vinavyohitajika kwa sababu mimi hata nilikuwa najiuliza huo msamaha kwa nini umekuja this time? Kwa sababu vitu vimefanyika huko nyuma. Vijana wamejitokeza huko nyuma, wakaingia barabarani, wakafanya vitu ambavyo kwamba hata yani ni juu ya umri wao, vikubwa kushinda umri wao. Ushaona? Sasa kwa nini huo msamaha kwa nini haukuombwa huko mpaka uje uomba? Unakwambia ni script. Sasa all in all sisi tunachokiomba ni kwamba viongozi wawajibike kwa kile kitu. Ulisema kwamba bima ya afya itakuwa ni ya watu wote na itakuwa nzuri kuliko ile iliyokuwa. Ni hivyo vitu vifanyike, sio mimi niende hospitali tena niambiwe nalipa tena pesa 5,000, 7,000, 10,000.
haifai namna hiyo. Ulisema kwamba unga utashuka bei. Unga kweli ulishuka bei, lakini sasa hivi tena unga unapanda kwa njia kupanda. Kwanza sukari na unga ziko hivi pole pole. Sukari ilifika hapa ni 200, kuna wakati ilikuwa ni 400, ikafika 240. Sasa hii robo ni 85. Sasa unaona kilo ni karibu 200, 190 na ngapi ile. So, unaona 190, 195. So ukijumlisha hiyo mara 2 unaona tena unafika karibu kwa 400. Yaani unaona kuna vitu ambavyo kwamba haviko sawa. So kikubwa ni wajibikeni tu kwa kile ambacho kwamba mmesimikwa pale na mwananchi ukifanyia kazi. Yaani hilo tu, hilo. Hizi nyingine ni sarakasi na hatutaki sarakasi. Kumbuke kwamba Mwenyezi Mungu amewatunuku hiyo nafasi. Ni hapa duniani, si ndio? Yes. Na kutunuku hiyo nafasi, na ana sababu kwa nini hiyo nafasi haina barisa lakini unayo wewe. Yes. So ujue kuna maswali ambayo kwamba utakwenda kuwajibikia. Wao wanasema hivi. Kwa kila mtu ni mchunga. Na atakuja kuulizwa kwa kile alichokuwa akikichunga. Ulikuwa mbunge, ulifanyia nini watu? Ulikuwa senator, ulifanyia nini watu? Ulikuwa woman rep, ulifanyia nini watu? Umekuwa MCA, umekuwa rais, umefanyia nini watu? Na ulikuwa mama, umefanyia nini watoto wako? Ndio hivyo sasa. Ulikuwa baba, ulifanya nini wewe watoto wako? Sasa kama wewe ni baba, ulihongwa ukachagua kiongozi ambaye kwamba sie, umekosea watoto wako ambao wameghadhabika wakafanya najisi ile walioifanya. Bana, we hope for better days ahead, kwamba mambo yatabadilika. Naamini hivyo. Kila kitu unajua sasa hivi Wakenya wamekosa imani na wamekosa matumaini. Kama hauna imani hauwezi kuwa na matumaini. Hawana imani mpaka na broad based. So tunaomba kwamba hiyo imani irudishwe, hata kama ni kama chembe ya haradali. Kale chembe kawimbi, ni wimbi ule. Hiyo. Sasa hicho kimani kirudi vile ili tuwe na matumaini tena ya kwamba kesho yetu itakuwa njema. Imani ni kutiana, lakini nyege ni kunyegezana. Hadi wakati mwingine bana, uwe na wakati mwema. Tunyegeze kwa kusubscribe bana, alafu usome. Bye.